karibu sana katika somo la leo. Hivi leo tunaangalia isimu jamii na tuna maswali na majibu. Kama hujabonyeza subscribe hapo chini, tunakuuliza bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tunashukuru sana. Tunachukua fursa hii kuwashukuru wale ambao wamejisajili. Ni kwa ajili yenu chaneli hii inaendelea kukua kwa kasi sana kwa sababu ya kutuunga mkono. Basi turudi katika swali la leo. Eleza mitindo mitano ya matumizi ya lugha katika muktadha wa mbunge. Ni kama kuambiwa ueleze sifa za sajili ya mbungeni. Sifa ya kwanza ni lugha ya heshima, ama lugha ya adabu, ama lugha ya staha. Kama kwa mfano, bi speaker ama mheshimiwa speaker ama mheshimiwa mbunge. Hivyo ni lugha ya heshima. Pili, kunukuu vifungu vya sheria. Kwa mfano, kwa mjibu wa sheria za mbunge, pili, tukufu, ama kifungu cha, ama kipengele cha, ama ibara ya. Kwa hivyo utapata ile ni lugha ambayo inanukuu sheria. Tatu, matumizi. Kuna matumizi ya lugha sanifu. Kule mwingine hata ukisikiza wabunge wakiongea, wakati mwingine utapata wanatumia lugha sanifu. Kwa mfano, kupitishwa kwa mswada huu katika bunge hili. Naona wanatumia lugha sanifu. Alafu sifa ya nne, matumizi ya msamiati maalum. Kwa mfano bunge, mfano katiba, mfano speaker, mfano hoja, mfano mswanda. Tulisema wakati ambapo unajibu maswali ya isimu jamii na unatoa sifa labda za sajili ama lugha fulani, unatoa sifa kisha unaeleza ama unatoa mfano. Hiyo ni kuonyesha kwamba unajua kile ambacho unakisema. Bila ambaye anasahisha kazi yako ataweza kujua kwamba wewe unajua na kwamba haubahatishi, hamna kubahatisha. Tunaangalia isimu jamii, tunaangalia swali hili, sajili ya mbunge, sifa za sajili ya mbunge. Video iliyopita tuliweza kuangalia mtihani karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu ambayo ilikuwa na ushairi, na lile shairi tulilisoma hapa na tukajibu maswali. Manake shairi ile watu walikuwa nasema ni ngumu sana, lakini tuliweza kufafanua hapa. Na ukitaka kutazama video hii, uingie pale masterclass Kiswahili na utapata hiyo video hapa, na itakusaidia kupata ujuzi wa kujibu maswali ya shairi. Sifa inayofuata, matumizi ya msamiati maalum, tumesema hiyo. Sifa inayofuata, matumizi ya lugha kavu, lugha isiyo na mapambo, utapata hivyo. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza, kama hujajisajili, wakati huu ni wa kujisajili. Bonyeza like, bonyeza subscribe na alama ya kengele. Tunaenda kupata glasi ya maji, tunarudi. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili. Tunaamini umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wale ambao wamejisajili subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Kama tulivyosema, kazi hii sio rahisi. Imechukua juhudi zenu.
ndio maana chaneli hii kaweza kukua. Kuna sifa inayofuata, kukatizana ama kukatizana kauli kwa wambunge, huwa wanakatizana kauli kule. Kuna utohozi kama vile speaker. Speaker ni lugha la Kiingereza lakini limeswahilishwa. Wakasema speaker ama neno bajeti. Bajeti ni kutokana na neno la Kiingereza budget. Kuna urudiaji kwa na speaker, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa speaker. Hayo ni maneno ambayo hurudiwa sana kali mbungeni. Kuna sifa inayofuata, kutajwa kwa wahusika ama washirika kwa majina. Utapata kwamba speaker anawataja kwa majina yao, hasa wakati ambapo anataka kuwapa fursa ya kuongea. Alafu kuna wambunge hulumbana wanapochangia mijadala ama miswada. Iwapo kuna mswada ambao unazungumziwa pale, utapata kwamba wakati mwingine wanalumbana labda kuhusiana na labda miswada ya kisiasa, miswada ya pesa, miswada ya usalama, miswada ya ufisadi. Utapata wanalumbana kule mbungeni. Katika sifa inayofuata, kuna matumizi ya istilahi za Kilatini za kisheria, kama vile unaona pale amicus curiae, alafu kuna judicata. Maneno kama yale ukiyataja katika mtihani ni kuonyesha kwamba unajua kile ambacho unakisema. Alafu kuna sifa ya mwisho, matumizi ya lugha ya mzaha na kurejeleana. Miongoni mwa baadhi ya wambunge, utapata kwamba wakati mwingine wanataniana, wanataniana wao wenyewe, labda wakijaribu kuzungumza. Utapata mwingine labda anataja jamii yake, labda anataja familia yake, labda anataja kazi ile anafanya, labda anataja wakazi. Utapata wanataniana kule. Na hizo ndizo sifa za sajili ya mbunge. Msikilizaji, ama ujajisajili, tunakuomba katika fursa hii ama katika kipindi kilichobaki ama wakati ambao umebaki, uchukue sekunde chache, bonyeza subscribe, bonyeza